Ehe. Wewe utaifanyia nini shule ili tukukumbuke hapa? Kwa kizazi kijacho kiwakumbuke nyie. Ehe. Mimi hapa mwalimu nitatembea na yule madam. Yule madam afundi. Ehe. Sasa kabla hujatembea naye, wacha tutembee na wewe sasa kule ofisini. Nenda pale. Hapo. Ehe. Wewe? Ah, mimi mwalimu nitasoma kwa bidii. Ili nije niwe Tanzania wani kwenye nchi. Safi, safi. Yani wewe hata babako analipa ada kwa wakati. Very good. Very nice boy. Good. Nenda darasani kabisa. Wewe baki hapo hapo. Ehe. Wewe? Ah, mwalimu. Afu usiniongelee. Ah, shuka hapa chini. Mwalimu, mimi nitachoma shule. Nataka nichome shule kwanza siku ambayo sasa mtafika nyinyi. Jumapili jioni. Nachoma kwanza jengo lile kule. Lile mpaka kule huko. Sasa kabla hujaichoma shule. Sisi tunatakiwa tukuchome sisi kama walimu. Ah, kwa nini sasa? Tukuchome. Wewe unataka kuchome. Maana yako unataka kumchome na wewe mwalimu. Twende ofisini. Aende ofisini wewe kama nani? Mbona unajisahau sana? Uende ofisini kama nani? Baba, sasa kabla hujaichoma shule. Wacha tukuchome sisi wengine. Au mwache achome jana. Mwalimu Senene, niwekee huyu hapa ofisini hapo. Sawa. Hapo. Njoo huku. Nini? Njoo nini? Unaenda wapi kule? Ehe, wewe utafanya nini? Shalom. Mimi nasaliti hivi. Sawa. Umesahau swali? Nasemaje? Yaani unajisahau. Yaani umesahau swali hapa hapa. Unaifanyeje ili shuleni tukukumbuke hapa? Mimi nataka mwalimu kwanza ukukumbuke wewe, sio shule. Mimi tena. Zini. Ili. Ni huko vipi kwa maji? Mtoka kwenye. Toka. Sasa mwalimu unasema nini nifanye tukio gani? Jichanganye ngakunyosha nitania nikta na picha. Uzalani kule. Hivi wewe ulipata ngapi kwenye mpaka ukasa? Hivi ili uwe mwalimu pale lazima uwe na D ngapi? Halo shoga yangu. Upo nyumbani? Shoga yangu mimi sipo, nipo huku kijijini, kuna mganga huko anagawa utajiri. Na mimi nimekuja huku shoga yangu nitafuta utajiri. Nataka huu utajiri. Shoga yangu ndo hivyo, wale rafiki zangu wote wamepata utajiri, ni mimi tu. Na wewe inabidi uje. How are you? Shalom. Nataka utajiri, si ndio? Ndio. Yesu. Na unataka utajiri? Ndio, na mimi nataka utajiri. Nataka niwe na magari mengi, nyumba za kifahari, alafu na wake wengi kama Sulemani. Umepata. Sasa hapa kuna vikaratasi vya bahati ambavyo hivyo kuna majina yameandikwa humu. Utachagua kimoja kimoja. Chukua na wewe. Naomba nitingishe mimi mwenyewe. Ah, sawa. Sababu ni bahati nasibu. Mbone. Why you always me? Mbone. Soma majina kijana. Soma majina. Anaitwa nani? Debora. Debora una miaka mingapi Debora? Saba. Mpe dawa Debora. Kunywa kijana. Kunywa. Funua. Soma majina. Mama. Nema. Aito nani? Nema. Nema. Ita mbele. Nema una miaka mingapi? Minne. Kunywa mama. Miaka minne ya Naomi. Kunywa.
Soma jina kijana. Soma jina. Ah, okay. Anaitwa nani? Nani? Naomi. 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 Pishi na upite. Naomi pita mbele. Naomi una miaka mingapi? Tizoni. Ana. Mpedawa. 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 Na nili, mimi nakukumbusha tu, mimi nilikuwa nasema nataka gari, nyumba, alafu niwe na wanawake wengi. Je, nimekunywa kidogo au hiyo dawa nimekunywa ni sahihi ya vitu ninavyotaka? Ni labda niongeze kunywa tena. Inatosha kijana. Ah, tunaenda kwenye masharti yangu sasa. Masharti ambayo mtakiwa muyafuate ili mpate utajiri. Tumeelewana? Ndio mganga. Hiyo dawa mliokunywa ni sumu. Baada ya muda utakufa. Utafufuka baada ya miaka 7. Utazaliwa South Africa. Kule utakuwa tajiri bilionea. Jizao! Wewe. Jizao. Utakuwa mwenyewe. Cha mtoto wa miaka 4 uongo. Baada ya muda utafariki. Utazaliwa Nigeria. Baada ya miaka 4 utafufuka. Utakuwa tajiri mji mzima. Ningeweza kujua. Umemchagua mtu wa miaka 10. Naomi. Utakufa. Baada miaka 60. Tizo. Utakupeleka wewe Saudi Arabia. Na nili kivipi? Sasa mimi nimekuja hapa. Hebu kiongozi, na nili mganga, unajisahau sana. Mimi nimekuja nimesemeje mtaalamu? Nataka nyumba, magari, alafu na wanawake wengi kama Sulemani. Sasa ndakufeje saizi neti nifufuke miaka 60? Mimi hapa nilikuwa nataka niwalingishie majirani zangu, marafiki zangu. Anajisahau eti sisi tunakufa eti saizi. Wewe unajisahau eti wewe uogope. Hebu jaribu vaa viatu vyangu. Nani hii? Naomi. Wewe una miaka 60 kivipi na kuita hapa ungekaa huko? Oh, sawa. Shalom, shalom. Mimi na sali TAG. Kule mimi narudisha karatasi tena. Utakufa. Jisahau. Jisahau. Why you always me? Mone, mone ke mone. Maskini, kwa nini kila siku mi? Mone, mone ke mone. Why you always me? Mone, mone ke mone. Mone, mone ke mone. Why you always me? Money. We're going to play in Ronaldo. It is Ronaldo. It's 2-1 United. The theatre lives its dream. It's fantasy hero retreads the boards. A phenomenon. Hello again, Stretford End. Here I am. Crazy. This is what